Mimi naitwa Abdalla Karenjo. Mimi ni kiongozi wa UDA hapa Nairobi. Kwanza sisi tunasikitika sana kwa sababu ya former deputy president. Na sijui alichomokea wapi, kwa sababu baada hata ya kuchomoka hakuheshimu chama, hakuheshimu wanachama, na ni kuhurumiwa alihurumiwa. Kwa sababu hata kushinda hakuwa ameshinda ile kura walikuwa wamepiga yeye na Kindiki. Kindiki alimhurumia akifikiria ni mzee mtu mzima, kumbe hakujua ni mtu ambaye atakuja kuleta uzushi katika hii nchi. Yale mambo ambayo amezungumza kwa siku chache ambazo zimepita zinatushtua sana. Juzi tunaona ameform chama ya mashikio. Sijui mtu anafanya mashikio namna gani. Anataka watu wakatwe mashikio. Kwa sababu tukiangalia Mount Elgon, nafikiri hiyo chama ni ya huko, ilikuwa ya Matakwei. Chama ile ambayo iko na viongozi wote katika hii nchi ni chama cha UDA. Hiyo ndio chama tunajua. Na kiongozi yake none other than William Samoei Arap Ruto. Issue hii ya SHA, sisi tukiwa kama wananchi wa Nairobi tunajua ile ukora ilikuwa inafanywa na NHIF. Ilikuwa ni hospitali zinasaidika, lakini mwananchi wa kawaida hakuwa anasaidika. Sisi tunaomba chama ianze kurudi kwa grassroots na empower hawa watu wote. Tuingie kwa mitaa, turegister watu waweze kukua ndani ya hiyo mambo ya SHA ili waweze kulipia hospitali. Mtu anaitwa Wamunyoro amekuwa akiongea mambo ya chama, ya mambo ya NHI, ya mambo ya SHA. Na yeye ndio tunajua alikuwa fisadi mkubwa pale KEMSA. Yeye ndiye alikuwa anaambia CEO vile atachukua madawa, vile atafanya nini, na sisi tulikuwa tunajua hiyo mambo yote. Kwa hivyo wakati William Ruto ametengeneza mambo na akaweka mambo sambamba, sasa ndiye anaanza kupiga kelele. Sisi tunasema ya kwamba serikali ikanyangia hapo, wananchi wakuwe registered na tunajua SHA inafanya kazi. Lingine ni kuhusu mambo ya post election violence. Sisi tunajua Gachagua hana nyumba Nairobi. Gachagua hana kitu chochote hapa Nairobi. Sisi ambao tuko hapa, wengi wetu tuliadhirika. Wazazi wetu mpaka leo hawalipi manyumba zao kwa sababu kuna watu wanaishi ndani na waliofukuzwa. Ukienda mahali kama Dandora, Ngomongo, wapi, watu mpaka leo. Sisi tunasema hivi, awache ku-incite watu kwa sababu atakumbusha watu makovu ambayo watu walikuwa wamesahau. Lingine ni kuhusu mambo ya deputy president wetu, Bwana Kithure Kindiki. Ama mnasema namna gani? Yes. Lazima aheshimike. Yes. Yeye ndiyo mdogo wa William Samoei Arap Ruto. Na sisi hatujui mtu mwingine. Wewe ulisumbua William Ruto, amekuja akaleta mtu ambaye anamheshimu. Hata wewe kwa nyumba yako kama Dorcas hakuheshimu amungekuwa na yeye. Kwa hivyo usiongee wakati unaona Kithure Kindiki anaheshimu president wetu. Sisi tunashukuru na tuambie mheshimiwa Kithure Kindiki aendelee kuheshimu rais, kwa sababu heshima ndio kitu ya maana katika hii maisha. Hakuna mambo ya uoga. Yeye alileta umang'aa ako kwa mtaro. Anapigia mkelele kwa mtaro. Awachane na mambo ya serikali. Serikali iko imara kupitia William Ruto na mtu anaitwa Kithure Kindiki. Hiyo mambo ya kukuaga uongozi inaenda Nyeri na inarudi Kiambu, sasa tumesema hata iende Tharaka Nithi. Wacha Kithure Kindiki pia yeye aenjoy hiyo bendera ikiteremke hiyo milima, watu waweze kuona ya kwamba hiyo kitu pia imesaidia. Lingine nikimalizia nataka kuuliza, wakati wewe ulikuwa pale Karen, haukuita waimbaji, haukuita wamama. Tulikuwa tunaona hata wakati kuko na celebration ya nchi, hauko unachukua wa mama zetu wako hapa. Ulikuwa unaleta watu kutoka Nyeri. Magari zilikuwa zinatoka Nyeri, unabeba watu, unakuja, unawapeleka animal orphanage, unawalipia hoteli. Sasa walete hii mwaka tuone, kwa sababu hawa mama wetu watawafinyia huko kwa kiwanja. Tutawafinya. Nikimalizia, na hiyo ni jambo letu ambalo ni vizuri kila mtu waangalie. Wewe unasema ya kwamba unaheshimu wa Kikuyu. Kwa nini uheshimu urafiki yako na Waitito? Ako jela na mpaka leo hajai toka. Hata hiyo pesa ambayo inatakikana 58 million. Kama wewe ni mzuri na unasema ati ya kwamba wewe ni tajiri ulipatia William Ruto, toa hiyo 58 million Waitito watoke. Kwa nini hajai toka mpaka leo? Kwa haya machache na mengi, Mungu awajalie.
Nikimalizia ni kusema ya kwamba kuna wamama wetu walikuwa hapa wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, badala nominate hao mama walikuwa wamefanyia kazi hapa, alienda kuchukua mama kutoka Nyeri ambaye hakuwa anajua hata stage, hata hakuwa anajua county assembly mahali iko. Alikuwa analetwa na kama drone ndiye analetwa mpaka assembly. Alikuwa mama wa soko huko Mathera, akaleta hapa. Kwa nini hakunominate mama wetu hapa Nairobi? Awache hiyo mchezo yake. Na sasa kama anataka tuanze kuambuana, tutamuambua, aondoke hapo kabisa. Asanteni sana. Lakini nasema kipofu ndio kioni. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto tumeona maendeleo kwa wingi. Kutoka 1963 ndio ukiangalia uongozi wa Ruto wa miaka 3 unazoona tofauti ni kubwa sana. Kwa sababu tu watu wamekuwa kiishi kwa slums, nyumba zinachomeka, kunafanyika nini? Leo hii kuna Wakenya wanajivunia. Wa Nairobi, mtu anachukua ufunguo anafungua nyumba na hali huyo mtu hawezi pata hata pesa ya kulipa nyumba, lakini serikali ya William Samoei Ruto imetupatia mwelekeo. Na mimi ningependa kusema hivi, watu wa Nairobi si wajinga. Nairobi ni metropolitan. Usikuje hapa kutuletea hiyo Ukikuyu. Hakuna Mkikuyu nusu, sisi ni Wakikuyu. Na sisi Wakikuyu nusu. Kwa hiyo wakati unaongea habari ya Wakikuyu, jiulize unaongea kwa wagani. Kwa sababu sisi watu wa Nairobi tunasema Ruto 2 term. 2 term. Na tunajua ni kiongozi wa aina gani. Ni down to earth president wakiwa na mdogo wake Kindiki. Mimi ningependa kuambia Wakenya na wa Nairobi wote wakipali walipo. Sisi tuna macho, tunajionea. Kwa hivyo wengine wanataka kukuja kutufunzisha, sisi wanafunzi. Na ningependa kukuambia, ukisema una watu wako wanakufuata nyuma, hakuna mtu wako umetengeneza wa matope. Kama kuna watu wanatengeneza wa matope mahali wanakufuata, hiyo ni sawa. But hakuna mtu wako wa matope, na nataka kukuambia hivi, sisi haturudi nyuma na tubanduki. Hii chama yetu ya UDA, sisi tuko hapo na tumeona maendeleo na tuko hapo kukaa. Tunasema 2 term. 2 term. 2 term. 2 term.